Okay, hapa tutasoma namna gani una change password, lakini pia kwa mara ya mwanzo unajiunga na internet. Yaani kwa mara ya mwanzo umepewa router, unaiconnect vipi? Kwa mara ya mwanzo unapofungua internet kupitia router yako utakuta kuna ujumbe wapo. Hii inamaanisha kuwa internet yako au router yako haijakonektiwa. Kitu cha mwanzo tuanze na kuseti router, na njia hii ya kufika kwenye router ndio ambayo utaitumia kama unahitaji kuchange password. Kuna njia mbili za kuseti kifaa chako hicho ili uanze kupata internet. Unaweza ukatumia wire, tunaita ethernet, wire wa internet ambao utatumia kwenye PC yako au kwenye laptop. Huo wire unapewa unaponunua router, wanakupa na wire. Kama hujapewa unaweza kununua sehemu yote, lakini sio lazima. Kwa sababu kuna njia ya pili. Njia ya pili unatumia wifi. Kivipi? Kama unatumia wire hauhitaji kuandika chochote wala kodi wala kuweka password wala nini. Hiyo router yako hiyo kwa nyuma kuna maelezo yamekugea, ambapo utakuta kuna jina la wifi na password yake. Liandike ile jina la wifi, andika na hiyo password yake. Kama unatumia kompyuta ukisha connect hiyo wire, tumemaliza. Njoo kwenye simu. Iwashe wifi kama imezimwa au kama imewashwa, iwashe. Utakuta umepewa jina la wifi yako. Take care, ukikuta hapo una majina mawili, hapa mfano hapa na majina haya mawili. Moja imeshuka, moja haijashuka. Inamaanisha huyu hajafanya setting ya wifi yake. Lakini mimi nitajuaje kama huyu sio mimi? Kwa kuangalia hilo jina huko nyuma ya router au kuangalia hizi signal. Angalia hapa signal ziko mbili, inamaanisha huyu mtu yuko mbali na mimi. Kwa wifi yangu mimi hapa. Ibonyeze hiyo ile jando ya kwako. Of course unachagua tu, lazima uangalie huko nyuma imeandikwaje wifi yako. Ibonyeze. Andika password yake. Angalia password inaandikwa kwenye WLAN security. Mwambie show password ili kudhibitisha kuwa una uhakika kwamba password ndio hiyo au si. Kisha ambie connect. Ukimaliza mambo connecting, sasa hivi njoo sasa tufanye setup. Fungua browser. Njoo hapa andika namba zifuatazo. Andika 1. Of course hizi namba unazipata hapa. Hizi ni namba za IP za kumpiza internet yako au za network yako. Hizi namba unazipata pia ziko nyuma ya hiyo router yako, atakugia maelekezo namna gani unaingia. Kwa mfano kwenye router yangu hii wamenambia ili niingie nitakuwa naandike https sijui kitu gani kisha 12 kisha 192.168.11. Hizo namba zilizopewa hizo ndo namba za kuingia ndani ya router. Hapa sisi tunachokifanya ni kwamba nataka tuingie ndani ya router kwa sasa hivi. Kwa kitu cha mwanzo ni kuingia ndani ya router. Ili ufanye setup lazima uingie ndani ya router. Kwa nataka tuingie ndani ya kifaa, utaandika hizo namba. Kwa mimi huku natumia namba hizi. Kwa watu wote wa Misri kabla, kwa watu wote ambao wako Misri kawaida natumia namba hizi. Of course kwa watu ambao tunatumia mitandao ya hii ambayo inasambazwa na mashirika ya mitandao ISP moja kwa moja, sio makampuni binafsi. Sio makampuni yanakuwa na IP zao tofauti. Okay, mimi nitaandika hapa dot. Hii inaitwa IP, inahusiana na mambo ya network. Tumefundisha inafanya nini. Mwisho tutakugia video ambazo tutakuwekea video ambazo zinahusiana na mambo ya network, usijali. Kwa utaandika hapa 192.168.1.1. Kwa utaandika namba hizo. Hizo namba tumesema kwa mujibu wa hiyo router yako imeandikwaje huko nyuma. Wao wenyewe wanakugia sehemu gani ya kuingia kwenye setting ya hiyo router. Ukitambia okay, hapa nitaambia nitabonyeza enter. Kama unakutana na tatizo hili inamaanisha kuwa browser unayotumia ni version ya mwisho kabisa, yani imefanywa update. Update za hivi karibuni wanazuia kufungua IP address kwa sababu wanaona mtandao hauko salama, lakini hiyo ni router. Kwa nadhani mistake inatendeka, watakuja kuirekebisha. Kwenye kompyuta ni rahisi kurekebisha, lakini kwenye simu ni tabu. Kwenye kompyuta kurekebisha unafanyaje? Twende kwenye simu. Tuanze na simu kwa sababu tumegoma kwenye simu afu tuje kwenye kompyuta. Kwenye simu tatizo hilo kama unataka kulirekebisha, maana yake itabidi udownload browser nyingine. Kwa maana yake utafungua data, nenda kwenye Play Store. Mimi nitafungua Play Store. Okay, mimi download UC browser. Browser na UC browser. Download hii. Okay, mimi download hii UC browser. Itumie browser hii kuingia ndani. Kama unatumia kompyuta tumia browser ya zamani. Nadhani Edge inafanya kazi kawaida. Unaweza kujaribu kutumia Edge, kama ikubali tumia browser ya zamani. Kama inakupa tabu hiyo browser utakuwa nayo tutaiset hapa. Njoo kwanza tuingie kwenye simu. Sasa hivi nitaandika zile namba 192. Hapa. Unaweza okay, atakuletea hapa. Kwa hapo mwambie continue browsing. Atakuleta hapa. Kikawaida utahitajika uandike password
ya kuingilia ndani. Kwa hapo utaambia next. Kinachokuja hapa, hii ni data inahusiana na mtandao wako ambao au shirika ambalo wewe unachukua mtandao umechukua internet kutoka kwao, kama sijui ya Airtel, kama sijui Tigo nini, kama sijui Vodacom, kama sijui Vodafone, kama sijui huku Mobility, utakuta hapa. Kumwambia next. Huku settings zimeanza. Okay. Madam tushafika wote hapa, njoo sasa tutumie kompyuta ili tuone wote kiwepesi zaidi. Mimi nitafungua kompyuta. Hapa mimi natumia Firefox. Angalia. Kwenye Firefox tazama pia inaweza likakuwepo. Hebu acha nitumie Edge kwa sababu watu wengi sasa wanatumia Edge, ndio tuangalie Edge ina tatizo au nini. Mbona anatuambia maelezo, anatuambia hii sehemu sio au mtandao sio secure na hajatuwekea njia yote ya kuingilia ndani. Umeona? Tatizo hili inatokana na browser ambazo zimeupdateiwa kwa sasa hivi. Protocol zao mpya hawataki mtu kufungua IP kwenye browser. Okay, mimi nataka nifungue hizi, nafanyaje? Kwa mfano labda natumia Firefox, mimi nitaset kupitia Firefox, utaangalia mambo mengine. Utaangalia kwenye mtandao mwingine utapimia. Andika about colon kisha andika config. Atakwambia bwana huko unapokwenda sio kuzuri, mwambie okay mimi naelewa. Ukifika hapa tafuta masuala ya security. Mwambie show all. Unaweza kuandika hapa security, ila sometimes unaweza kukuta haiji. Muda mwingine unaweza kukuta haiji, lakini kama utaipata ni vizuri. Ukipata security, shuka chini, kuna sehemu utakuta maandika maximize. Katika hizi settings za security, shuka chini kwenye security kabisa huku. Okay, katika hii security utakuta kuna sehemu imeandikwa security.tls.version.max. Ingia hapa katika max, andika namba 3. Bonyeza hii sehemu, andika namba 3. Pap. Kikawaida itakuwa namba 4. Ikiwa namba 4 hauruhusi kufungua mitandao ambayo haijasajili, yani wao wanahisi kuwa si sahihi, yani ni hatarishi. Na hapa katika minimum utaweka namba 1. Kwa ukimaliza kuandika lazima bonyeze tiki ili ikae. Yani kwa mfano mimi hapa ningeandika namba 4 haitofungua, itataka somo lisiwe refu, acha tuendelee. Kwa utaseti hivi, hapo utaweka 3, hapo utaweka 1. Ukishamaliza ukija hapo utaandika hizo IP zako 192 1 ngapi ili ujiandikishe. Mimi nitachagua hakikisha namba ni sahihi 168 ili usizunguke 198 ni hapa. Pap. Tambia admin, ingia tumwambie login. Atatufikisha hapa ambapo tumefika kule kwenye simu. Umeona haya, twende pamoja kupitia kompyuta. Kwa setting ambazo tutazifanya huku ndio hizo ambazo tutazifanya wewe kwenye simu yako. Kuna tofauti. Mimi nitaikata simu kwa sababu hatuitumii. Okay. Hii nini? Huu ni ujumbe gani? Huu ni ujumbe ambao unaonesha hapa data ambazo au namba yako wewe ambayo umepewa. Kupitia namba hizi ndio utaweza kupata internet. Hizi namba unazipata hapo. Ujumbe huu kikawaida unapewa au unatumiwa na au Vodacom sio kina nani, wao ndio wanakutumia ujumbe. Kwa nchi yetu sisi hii huwa kikawaida unaponunua router, baada ya muda wanakutumia ujumbe au message SMS katika simu yako, ina maelezo ya hizi data. Kwa utaandika hizi namba hapa, huku utafanya kitu kwa sababu itakutaipu kama kawaida. Kama utakutaipu maana utaandika kwa mujibu wa message walivyokutumia. Kisha hapo utaandika password yako ambayo pia utaikuta kwenye SMS. Ila kuna baadhi au kuna kipindi kingine unaweza kukuta imekuja kama hivyo automatically. Ukifungua tu yenyewe automatically na connect. Umenipata? Kwa kama utakuta automatically usifute, kwa sababu ukifuta hapo internet utaikosa. Kwa sababu utakuwa umekosa connection kutoka kwenye nyumba yako mpaka kule kwenye ISP. Hao watu ambao wanakugawa internet yao mashirika ya simu yote tunaita ISP. Okay. Mwambie next. Unaweza ukasave ili baadaye siku nyingine kuingia iwe unaingia moja kwa moja. Kama unaogopa mwanao atakuja kuchezea mchezo, unaweza usisave, lakini password si anayo huko. Of course unaweza kuichange your password kama utahitaji ya kuingia ndani ya router. Okay. Atakufikisha hapa. Hapa ni sehemu gani? Hapa ndio sehemu inahusiana na wifi. Kwa hapa ndio sasa useti vitu ambavyo vinahusiana na wifi yako. Kwanza SSD name. SSD maana yake ndio jina la wifi unataka liwe vipi. Kwa mfano hapa nitaliita NK. Na hapo utaandika password. Password ni ipi? Kwa hapo utaandika password ya ndani yako. Labda nitaandika 1 2 3 5 9. Kwa mfano, wewe mwenyewe ndo unaandika, sio lazima iwe password iwe ngumu au nyepesi, kikubwa mwenyewe. Ila andika password ambayo mtu mwingine hawezi kuiotea. Ili sije baada ya siku mbili unakuta watu kibao wamejazana kwenye password ya kwenye wifi yako. Ni baada kwa sababu umeandika password ambayo mtu anaweza kufanyaje? Akaiotea. Kwa hiyo nimeandika 1 2 3 5 9, anatakiwa ziwe password namba ziwe 8 kwenda mbele.
Na ni vizuri kama wifi yako utaiandika, utaweka ndani yake herufi, alama, vitu kama hivyo. Inasaidia nini? Inasaidia kwanza mtu kutoweza kuotea password yako, lakini pili kuna kipindi unaweza kuhitajika password hiyo kuingiza kwenye kifaa kingine. Baada ya vifaa vitakwambia hiyo password naiona iko haifai kwa sababu iko weak zaidi. Umeelewa? Kwa tabia sasa uingie kwenye router yako i-change, kwa usifanye hivyo. Kwa hiyo andae kabisa password ambayo itatumika sehemu yote. Kwa ndani hapa kwa mfano np mathalan np. Kwa hapa nimeandika 1 2 3 4 5 6 7 8. Hizo namba ziko 8 na nimeweka hapa kuna vitu mbalimbali. Of course password kama utaisahau utakuja kuiona hapa. Password muhimu ambayo utaki kuisahau ni ile ya nje. Kwa sababu ile ukisahau kama utakuwa umechange ukaisahau, na ndio maana tukushauri uichange iache kama ilivyo. Kwa sababu kama utachange afu kaisahau hautaweza kuingia hapa. Itabidi ufanye reset. Na ukifanya reset maana yake ule ujumbe ambao unatumiwa na ISP kama utakuwa umepotea hautopata internet mpaka wapigie simu. Sijui umenipata hapo? Kutekea. Tambia next. Mpaka hapo inamaanisha kuwa ushamaliza kufanya setting, na ukiingia kwenye wifi yako utakuta internet inafanya kazi. Tumemaliza yote. Lakini angalia usiondoe, kuna kitu muhimu zaidi hata hizo settings ulizofanya. Nini? Unatakiwa hii settings zote hizi ambazo umezifanya hivi sasa zichukue ziingize kwenye kompyuta yako. Ili kama itatokea tatizo lolote baadaye, unachukua tu hizo settings kwenye kompyuta na ziingiza kwenye nini? Kwenye kifaa. Inakuwa ni rahisi kufanya kazi. Hamna haja kumpigia simu sijui ISP wala nani. Ndio nini? Njoo tufanye kitu kinaitwa backup ya setting. Kivipi? Mwambie finish. Hapo utaandika password ambayo hii password iko nyuma ya router yako. Kila unapokuja hapa, baada ya hapa itabidi uandike hii password kwanza, alafu ndio ufike kwenye zile setup za mambo ya mtandao. Mwambie login. Ili ufanye backup ya settings zako unatakiwa uende sehemu zifuatavyo. Ima utafute sehemu inaandikwa maintenance, au utafute sehemu inaandikwa system management. Na hasa utatafuta hiyo sehemu au system configuration. Kivipi? Mimi hapa kwangu mimi sioni hivyo vitu. Kwa nitavikuta kwenye administration. Wewe mwenyewe utabonyeza mpaka upate vikolokolo. Kwa maana vikolokolo angalia hapo hapa system management. Umeona? Bonyeza hapa. Hapa atakwambia kuna kitu kinaitwa restore, kuna kitu kinaitwa reboot. Ndio nini? Reboot maana yake restart kifaa chako kirestart. Ndio nini? Labda naona wifi kama sielewi utai-restart. Lakini ku-restart sio lazima mpaka uingie ndani, hata uko nje kuna kitufe ambacho ukibonyeza ina-restart. Kuna kitu kinaitwa restore. Restore maana yake futa settings zote, naanza upya. Nimegairi. Kwa sababu sielewi kinachoendelea. Hiyo inaitwa restore. Okay. Njoo hapa mwambie user configuration. Hapa atakufungulia sehemu ambapo utakuwa na uwezo wa setting wewe mwenyewe, yani kuziingiza ndani setting ambazo ulikuwa tayari ushasave au kusave password ambazo zilizopo. Kwa hapo utaambia backup. Kabla reset hakikisha unafanya backup. Take care. Kama unaamua kufanya reset, kabla hujafanya reset hakikisha unafanya backup, ili kama itatokea ule ujumbe wa shirika utapotea, yani ile password ambayo umepewa na shirika kama itapotea, utakuwa na uwezo wa kuirejesha na internet connect pasina haja kuwatafuta. Kwa sababu muda mwingine kuwatafuta au customer care watakuchukulia muda mrefu na hamna kinachoendelea. Unaweza kaambiwa baada ya wiki tutakuunganisha. Sasa vipi? Nipo kwenye foleni ya kuomba tenda au? Kwa hapa nimaliza nifanye backup. Kwa hii setting kama unataka kuirejesha sasa baadaye, labda ndio usharibu vikolokolo huko umefanya reset, utakuja tuambia browse. Utakuja hapa tuambia browse, utaingia kwenye sehemu ambapo file ilipo, utaliselect. Ukiliselect ukimwambia open, ataliingiza hapa. Ukimwambia restore, atarejesha setting ambazo zilikuwepo kabla wewe hujafanya reset. Tumemaliza. Nchi nyingine. Kuna kitu kinaitwa status. Ndio nini? Hapo unaona maelezo mbalimbali. Katika sehemu nyingine ukisema status wanakuonyesha pia vifaa ambavyo vimeconnect kwenye kompyuta yako, yani kwenye internet yako. Unaweza kuona hapa. Mwingine ananiambia sasa mimi nimekuja hapa kuchange password. Mimi nitaona hapa basic password kwa sababu sitaona hiyo sehemu ya nani. Okay, unaweza kuja hapa ukasema quick setup au wizard, unaanza upya kiwepesi. Utaanza zile option mwanzo mwisho mpaka utafika sehemu ya wifi. Au utakuja hapa utachagua sehemu ya network. Hapa utachagua WLAN kwa sababu WLAN maana yake ndio hiyo inahusiana na masuala yako ya wifi. Hapa utakuta SSD setting maana yake ni settings zinazohusiana na wifi yako. SSD maana yake ndio hilo jina lako la wifi. Kwa utakuta hapa maelezo mbalimbali. Kwanza jina ni hili hapa. Kuna baadhi ya sehemu ametofautisha kati ya security na vitu na jina. Kwa maana hapa ni sehemu ya jina na security yake hapa. Kwa hiyo ukija hapa atakuonyesha password ambayo umeandika katika hiyo SSD yako.